Sikiliza wewe, wewe mwanangu, ni wewe uliyetoka kwenye tumbo hili. Asante, japo siamini mwanangu. Kama umepona, na shukurani zangu za dhati zende kwako Mheshimiwa Rais Samia. Asante Innocent mwanangu, oh mwanangu kipenzi, mimi baba yako hapa niliyekataa mimba yako, sasa niko mbele yako, oh kwa aibu kubwa nikiomba msamaha mwanangu, wewe na mama yako, na kuahidi kumtunza mdogo wako aliyetumboni kwa mama yako. Naahidi mwanangu, nimejifunza mimi kutokana na nisamehe mwanangu, nakupenda sana mwanangu. Oh, oh. Mama, oh mama, nimefurahi kukuona wewe mama, huhitaji kunishukuru mimi mama, yaliyotokea yametufundisha wengi, ili somo likamilike na kujikwaa sio kuanguka. Asante Mheshimiwa Rais, hakika wewe ni mama, mama mwenye huruma. Asante Waziri Mkuu Kassim Majaliwa baba, kusimamia mapambano haya, uchoki unapambana. Asante Kamishna Jenerali wa kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, kazi unayofanya kweli ni kazi nzito, inahitaji wito na weledi. Jenerali hukuchoka kunitembelea, nilipokata tamaa ulinitia moyo, na kunisi niendelee kutibiwa kwenye vituo vya afya, kwamba ndoto zangu na mama yangu siku zitatimia, kwamba uzima wangu na afya yangu itakuwa sawa sawa. Asante. Innocent umetuacha wanao mtani, hatujui wapi tunakwenda. Mwenzetu wewe umejipata, umepona, umekuwa mtu wa maana. Tunatamani kuwa kama wewe, lakini hatujui wapi tutakwenda. Unamkumbuka Kibela? Mwenetu amezidisha dozi, amekuwa kicha. Muuni wetu kileo,
tulienda kuiba, memkamata, memmpiga, memchoma, mekufa. Sadari wetu Snido amekamatwa na mzigo, ameshikwa na kamishna, amepelekwa gerezani, amefungwa. Tusaidie. Kwani maisha haya mpaka lini? Yani mateso haya mpaka lini? Nimechoka kwa haya mateso, madawa ya kulevya sasa kwangu mwisho. Kweli haramu ni vitamu, lakini kwa sasa sina hamu. Watu wanaishi na familia zao, wamejenga na nyumba na tamani kuwa wao. Rais Samia tutoe, tutoe kwenye hili janga, mama tuokoe. Innocent, nimekuja kukuomba msamaha. Dhambi niliyotenda ni kubwa, vijana wengi nimewaumiza kwa dawa za kulevya, nawe mmoja wao. Nimekuja nimejileta nikafungwe, kila niwaonapo vijana sioni thamani ya utajiri na pesa nilizo nazo. Mateso anayopitia wananing'inia kila mahali, roho yangu inanisuta. Mimi ni mkosaji, pole Innocent, na wenzako mimi ndo chanzo, na nastahili kufungwa, kunyongwa. Una huruma wewe, umekosa utu. Wewe ni katili. Ndani ya mwaka mmoja, wewe na genge lako mmeingiza watu 14,029 katika utumiaji wa dawa za kulevya. 14,000 people in 29. Mama zetu wanalia kila kukicha kuhusu watoto wao na ndugu zao. Nataka tuone taifa gani la kesho. Baba, baada ya kumwacha mama, nilitamani kufanya chochote kitu nikiamini naweza nikamsaidia mama yangu, bila ya kufikiria hatari iliyokuwa mbele yangu. Nikajikuta najiingiza kwenye makundi ya kiharifu ya utumiaji wa dawa za kulevya. Baba, wakati natumia dawa za kulevya, nilishiriki kwenye matendo mengi ya kiharifu. Baba, nimeiba mimi, nimevunja mimi, nimekaba mimi, nimejeruhi. Tuliishi mtaani kama vichaa, hatujui wapi pa kwenda. Tulilala kwenye majumba mabovu yaliyotelekezwa. Angalia wanaotuuzia dawa za kulevya, angalia
wanaishi kwenye maisha ya kifahari. Jinsi gani alivyoliharibu taifa. Mara kwa mara nilinusurika kuuawa na wananchi wenye hasira kali. Mara nyingi niliokolewa na wana usalama na kuishia kwenye vituo vya polisi. Na wenzangu kuuawa, na wengine kufariki kwa ajili ya utumiaji wa dawa za kulevya. Namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa maelekezo yake ya mimi kupelekwa kwenye vituo vya matibabu, na sasa nimepona. Niliweza kurudi shuleni kwetu Hope and Joy, na hapa nimealika walimu wangu na wanafunzi wenzangu. Najiona mtu katika safari ya mafanikio ya ndoto zangu na wazazi wangu. Nawapenda sana wazazi wangu. Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Asante sana Waziri Mkuu Baba Kassim Majaliwa. Asante sana kwa kuongoza mapambano haya mpaka tulipofikia. Asante. Asante mama yangu Mhagama. Asante sana. Jana nilikuona ukishughulikia, ukihakikisha kwamba kazi inafanyika. Ulikagua. Asante sana Kamishna General Alta Smith. Asante sana kwa kuongoza na kudhibiti utumiaji wa dawa za kulevya. Asante. Thank you my lovely government of United Republic of Tanzania for all what you have done so far. I kindly ask you with the support and cooperation from United and international organizations which are around this place, and donors, ambassadors which are here, please help my friends. They really need to change. Look at their innocent faces. They want to change. Is with us working together, and from your support we can change and to have a better future. Please don't let my friends in this situation. Please help my friends. I kindly ask you, please. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatujui tuseme pole, tuwape hongera. Lakini tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Mwambie kazi aliyoifanya, jina lake litaandikwa kwenye vitabu vya kumbukumbu katika historia ya nchi. Asante mama yangu Mwagama. Asante Kamishna Jenerali, wewe na taasisi yako, kazi kubwa imefanyika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi ambayo ilikuwa ifanyike kwa miaka 11 Taslimu na timu yake ameifanya ndani ya mwaka mmoja.
ndani ya mwaka mmoja amekamata kilogramu milioni mbili elfu hamsini. Ndani ya mwaka mmoja amekamata watumiwa elfu kumi na nne na ishirini na tisa. Wanaume 12,196, wanawake 1,113. Hawa ni wengi katika uraibu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo tukiwa tunaadhimisha siku ya dawa za kulevya, pongezi nyingi ziende kwa Era Taslimu na ndugu zake na watendaji wake. Mheshimiwa, nataka Watanzania wajue, nataka waelewe kwamba sasa hivi dawa za kulevya zimekuwa hadimu, hazipatikani kutokana na uchache wake. Wanachanganya na dawa tiba za binadamu zenye asili ya kulevya ili kuongeza ujazo, kuongeza wingi, wapate fedha. Wanachanganya na Tramadol, Ketamine, Valium, masega ya gari, wanachanganya kuongeza ujazo. Na wakifanya hivyo, mheshimiwa, ukijidunga kwenye mishipa hii, mishipa kuna unaokwenda na unarudi, ya zile ni sumu, zinakwenda kuziba kwenye moyo, ndio maana wanakufa ghafla. Mheshimiwa, ndani ya siku saba tu kamishina alipokupa hapa Mwanza, hapa Mwanza wamekufa ghafla waraibu hawa, watoto hawa saba ghafla. Sio jambo la kuchekea. Tunajua kazi imefanyika, tunakushukuru mheshimiwa. Huyu ameomba msamaha, najua mama Jenista una huruma, waziri mkuu una huruma, jenerali una huruma, lakini huyu ni mtu mbaya. Naomba sheria ichukue mkondo wake.